Ya taifa ya kandanda ya Harambee Stars imefika salama nchini Uganda kabla ya mechi yao ya ufunguzi ya kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2025 dhidi ya Zimbabwe Ijumaa hii. Timu hii inaongozwa na kocha mkuu Engin Firat, ilitinga uwanjani Entebbe, uwanja wa ndege mapema hii leo, na utatumia uwanja wa kitaifa wa Mandela kama uwanja wao wa nyumbani dhidi ya the Warriors. Kundradi, kikosi cha Harambee Stars kilichowasili kinajumuisha makipa Levis Opio, Patrick Matasi na Brain Umundi, pamoja na kitengo cha ulinzi kinachojumuisha Sharif Majabe, Johnson Omurwa, Amos Nodi na wengine. Katika safu ya kiungo, Chris Erambo, Anthony Akumu na Kenneth Mubuna pia waligusa chini, pamoja na washambuliaji wakiwemo John Avire, Benson Olal Omala na Victor Omune. I'm going to go to the hospital.